Kwa majina naitwa mhandisi Methi Mwangomba, Kaimu Meneja Mkuu kampuni ya uendelezaji JotoArdhi Tanzania, kwa maana ya TGDC. Kwa Kiingereza tunasema Tanzania Geothermal Development Company Limited. Kimsingi ni kampuni ya serikali, ni kampuni Tanzu ya Tanesco na ipo tangu mwaka 2013. Mwaka 2014 Julai tulianza kazi rasmi. Kwa hiyo nini maana JotoArdhi Tanzania? Nadhani sasa hivi mnatambua kwamba dunia inakabiliana na mambo mengi sana ya tabia nchi. Kwa hiyo serikali iliona ni muhimu sasa kuweza kuwa na kampuni hii mahususi ili tuweze kuvuna nishati ya JotoArdhi Tanzania. Niweze tu kueleza tu kwamba ukiweza kuchimba kuanzia hapa kwenda chini kilomita 6000 kwamba umefika katikati ya dunia. Na hiyo katikati ya dunia ni kwamba temperature yake ni degree Celsius 6000. Kwa hiyo sasa unajiuliza kwa maana ya kama ni degree Celsius 6000, je, mtawezaje kufika huko chini kilomita 6000? Tuna timu ya wana science kwetu, kwa maana ya wanaitwa geophysics, geochemist na geology. Kwa hiyo Tanzania tumepitiwa na mabonde ya ufa. Hili tunaita bonde la ufa, kwa maana bonde la ufa la magharibi na bonde la ufa la mashariki. Na uzuri wa mabonde ya ufa haya ni kwamba yanapatikana, yamekutana Mbeya pale ambako unaona kuna ziwa moja linaloitwa ziwa Ngosi. Sisi tunalita ziwa Ngozi. Pale ni triple junction ambayo inaweza kuwepo hapo. Sasa katika bonde la ufa hapa ilivyotokea ni kwamba yale maeneo yenye viashiria vya JotoArdhi ni kama umeshakuona yanajulikana kama vile maji moto, chemi moto, kwa Kiingereza tunaita hot spring. Kwa hiyo uwepo wa hizo chemi moto sisi ni viashiria na mojawapo uwepo wa nishati ya JotoArdhi Tanzania. Sasa TGDC, kwa maana kampuni ya uendelezaji JotoArdhi Tanzania, tuna maeneo yanayozidi 50 yenye viashiria hivi hapa. Sasa katika hiyo maeneo 50 tulifanya sayansi yake kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa ndani na wataalamu wetu nje ya nchi. Kwa hiyo tuna rasilimali yenye uwezo wa kuzalisha megawatt 5000. Megawatt 5000. Megawatt 5000. Tanzania hii. Tanzania hii ambayo ni kubwa, nadhani Tanzania ni kubwa sana. Na hiyo ni kwamba study zetu zinaendelea na hizo ni za kuzalisha umeme. Lakini tunaweza kuzalisha megawatt 15000 za joto. Ninaposema za joto ni kwamba unalitumia lile joto moja kwa moja kwa matumizi mengine. Nikiataja machache, moja wapo ni kwamba unaweza kulitumia kama mifugo. Najua kabisa ili uweze kuongeza thamani ya mifugo lazima mifugo iwe bora. Na unaweza ukafanya katika kilimo. Unakumbuka kabisa sasa hivi kuna swala zima la kwa Kiingereza nasema food crisis. Kwa hiyo unaweza kuweka thamani ya chakula. Kwa hiyo hizi zile fungus, kwa hiyo unafanya food drying. Unaweza kukausha mazao. Ukikausha mazao thamani yake inapanda. Ikishapanda thamani inamaanisha unaweza kuuza nje vyakula vilivyokuwa bora. Hilo la kwanza. Pia unaweza kutumia katika utalii. Utalii ni muhimu sana. Ukienda nchi za Iceland, ukienda nchi za Japani, ukienda nchi za New Zealand, wanatumia JotoArdhi kama sehemu ya utalii. Kuna gesi ambayo inatoka mule ambayo inaitwa sulfur. Sulfur ni muhimu sana katika mwili wetu yani. Na maeneo mengi ambayo watu wanaishi mule, kwanza zinapunguza kuzeeka, sio yani, inasaidia kutoa wrinkles za mwili, umeona. Kwa hiyo maeneo yetu hata kama mtu ana fangasi, lakini ni recreation. Tunasema kwamba ukienda pale unapoogelea katika zile sehemu ni sehemu moja muhimu sana. Na jambo jingine ambalo ni muhimu kabisa ni kuzalisha umeme sasa. Na kuvua. Na hili ndio nataka niulize hapa kwamba mmemsikia waziri akisema tunataka tutumie vyanzo vyote ambavyo vinapatikana Tanzania kuhakikisha kwamba tunapata umeme wa hakika. Hebu tuambie ninyi sasa mnafanyaje hapa? Kwanza hatua za kuweza kupata umeme wa JotoArdhi. Tuna hatua kadhaa ili kuweza kutimiza na kupata umeme wa JotoArdhi. Hatua ya kwanza kabisa lazima uweze kwenda ku survey lile eneo kisayansi. Baada ya kusurvey lile eneo, wataalamu ambao unahakikisha kwamba unakuwepo na wataalamu wa jiolojia, wataalamu wa geofizikia na wataalamu wa geokemia. Kwa Kiingereza nasema geophysics, geochemist na geology. Hawa watu wakishafanya kile kitendo wanatengeneza, kuna kitu kinaitwa conceptual model. Nashindwa kupata neno lake ya Kiswahili ndugu mtangazaji, lakini kwamba ni conceptual model. Kwa lile tunaita geothermal conceptual model. Ile conceptual model inatuelekeza kwamba sehemu hii ndio ilipo rasilimali yetu. Kwa baada ya hapo unaenda katika kuhakiki rasilimali ya JotoArdhi.
Sasa hiyo kwa kiki ndio hapo sasa. Sasa hivi serikali kupitia Wizara ya Nishati, kwanza kabisa ni tunaishukuru serikali imeweza kutupatia mtambo wa kuweza kuhakiki ambao tunaita drilling rigs. Mtambo huo kwa sasa upo Mbeya na kazi zinaendelea. Timu ya wataalamu yote, engineers, scientists wapo Mbeya na tunajiandaa kwenda kuchimba kisima cha uhakiki Mbeya sehemu ya Ngozi. Kwa hiyo tukishahakiki pale kuna kitu cha kitaalamu tunaita feasibility study. Kwa maana ya sasa kile ambacho upembuzi yakinifu ya, sasa kile ambacho tulikuwa tumekifanya kisayansi kwa kutumia science na sasa tukaenda kuchimba, baadaye tunazichukua zile tunaangalia, je, science zetu zimetupeleka vizuri ambako sasa ndio tunakwenda kuzalisha umeme. Na unapojua kwanza umeme huu kwanza kabisa ni umeme safi. Alafu safi kabisa. Ndio maana sisi kama TGDC tunataka kuwa kilanja katika kuhakikisha tunakuwa na nishati safi. Umeona tunaipatia nchi umeme uliokuwa bora. Ni umeme tunaita kwa Kiingereza ni base load 24/7. Umeme huu hapa ni affordable. Utanisaidia neno lake kwa maana affordable. Tunaweza kumudu kwa urahisi, si ndio? Alafu availability yake, upatikanaji wake ni moja kwa moja. Na mara ukiwa nao tu moja kwa moja. Nataka tu nikutoe niwatoe hofu mtangazaji na wasikilizaji wote wa Radio Free ni kwamba Italia ni nchi ya kwanza kuwa na power plant ya geothermal. Na ilikuwepo kama sikosei ni mwaka 1908 au 84. Mbali sana. Kaina ya 20. Ile power plant mpaka leo inafanya kazi. Nikienda zaidi ni kwamba New Zealand ambao ni watu ambao wanatupa sisi teknolojia hii ya ni miongoni wa wadau ambao wanatupa teknolojia ya JotoArdhi Tanzania. Wenyewe wana power plant yao tangu mwaka 1954 inafanya kazi. Lakini nchi jirani zetu Kenya sasa hivi ni kwamba wana geothermal. Geothermal yao wana takriban ya megawatt 1000 wanazitumia kuzalisha hiyo nchi. Kuzalisha na kuingiza katika gridi nishati hiyo ya JotoArdhi. Kwa hiyo niweze tu kusema kwamba sisi kama TGDC kama serikali tupo tayari na serikali inatupigania sasa hivi ni kwamba tuweze kuwa na sheria mahususi ambayo itakuwa ina ratibu na shughulikia hii nishati ya JotoArdhi Tanzania. Kwa hili jambo ni nzuri sana, tunampongeza waziri wetu amekuwa kinara, wizara kwa ujumla na watendaji wote na wafanyakazi wa TGDC wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunawaletea Watanzania nishati ya JotoArdhi. Mara itakapopatikana kutakuwepo na ajira za moja kwa moja, kutakuwepo na ajira zile ambazo zinatokana na nishati JotoArdhi, teknolojia itakuwepo, mambo ya afya yatakuwepo kwa sababu tunaweza tukavuna vitu ambavyo ni muhimu kabisa yani. Kwa hiyo ni jambo jema sana na hakika mimi kama mtendaji mkuu wa taasisi nasema kwamba nipo tayari na timu yangu ipo tayari kuhakikisha tunaleta nishati iliyo kwa safi. Swali hili huenda kwa Watanzania wengi linawezekana wakashanga, kumbe kuna vitu kama hivi Tanzania. Unisaidie na tunaposema wakashangaa ukute hata wengine ni wanahabari wakawa wanagiza kidogo na masuala haya ya nishati ambayo naisema. Sasa tulifeli wapi na ninyi mmejipangaje sasa? Kwanza tutoe tongotongo kwa watu wakiwemo wataalamu ambao tunaelimisha watu wengi. Wapi tulikwama kama taifa kufahamu masuala haya mapema na ninyi mtafanya nini sasa hapa kutoa tongotongo kwa watu wengi? Kwanza kabisa ndugu mtangazaji ni kwamba elewa kwamba Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa sana. Ninaposema hivyo namaanisha utafutaji wa JotoArdhi Tanzania haukuanza jana wala kesho. Haukuanza jana wala juzi. Ni kwamba tulianza tangu mwaka 1949. Mimi na wewe nadhani tulikuwa tujazaliwa pia. Kabisa. Na mama yangu hapo simkumbuki alikuwa wapi. Yeah. Na mwaka 56 pia zilifanyika study. Nadhani hatukuepo wote. Lakini ilipofika mwaka 76 ni kwamba study pia ziliendelea kufanyika kwa sababu upatikanaji wa JotoArdhi kwanza unatakiwa na taarifa za kisayansi nyingi. Kwa hiyo Tanzania tulikuwa tuna vyanzo vingi sana vya maji, vingi sana vya umeme, kwa maana hydro. Kumbuka miaka 80 tulikuwa tuna tatizo la umeme. Tulikuwa tuna Kidatu, tuna Mtela, tunaenda mbele tuna Nyumba ya Mungu. Serikali ikawa imewekeza tukawa tumepata gesi, nadhani unalielewa hilo. Na baada ya hapo kutokana na climate change ambayo dunia sasa hivi na face yani. Nadhani unaona hii
masuala, sehemu ambazo zilikuwa zina baridi zina baridi, sehemu ambazo zilikuwa zina mafuriko zina mafuriko. Kwa hiyo serikali kaliona nao sasa hivi ni kipindi muafaka kabisa kuweza kupata nishati ya joto ardhi Tanzania. Kwa hiyo serikali kasema sasa tuende tuweze kupata nishati hii hapa, na tukainisha vipaumbele vyetu kampuni ya TGDC iweze champion, iwe kilanja kutafuta, kuendeleza na kufanikisha upatikanaji wa joto ardhi Tanzania. Kwa hiyo ni watoe hofu ni kwamba tuna mitandao yetu ya kijamii, unaweza ukatembelea Instagram, Facebook, LinkedIn na sehemu nyinginezo. Lakini sisi kama TGDC tunawakaribisha wadau wote wa ndani na nje tuje kufanya nao kazi, na vile vile awareness, kwa maana ya awareness kwa sababu ni wadau. Tupo tayari na tutakaribisha sana. Asante sana kwa kuja katika banda letu katika wiki ya nishati. Nadhani umejionea kazi kubwa ambayo inafanywa na TGDC, na nikuhakikishie nishati hii itakapotoka, Tanzania itasimama katika uso wa dunia wa jiothemo, kwa maana joto ardhi duniani. Nashukuru kwa muda wako. Asante sana Dennis Mwasalanga, kila laheri. Karibu sana jiothemo. Nashukuru.